Sababu ni nyingi sana za kuendelea kulishukuru jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ni ngome imara na neno lake linatuambia wenye haki hulikimbilia na wakawa salama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata kwa siku ya leo, tunamshukuru Mungu kwa majira haya, lakini pia kibali cha kipekee cha mimi pamoja na wewe kuungana hapa kwa lengo la kuendelea kutengeneza lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili yako, maana pamoja na yote ambayo labda umekutana nayo, pamoja na yote ambayo umeyapitia, hasa zaidi mafundisho ambayo tumekuwa nayo kwa takribani siku kadhaa sasa hivi kuhusiana na maagano na makubaliano ambayo uliwahi kuyaweka kwa waganga wa kienyeji na kwenye ibada za mizimu, ibada za kishirikina, pamoja na yote hayo, lakini upendo wa Yesu bado haujaondoka kwenye maisha yako. Upendo wa Yesu uko pale pale, na niliwahi kusema hiki kitu na naomba nikirudie tena. Ulimwacha Yesu pale pale wewe ukaondoka, manake ni kwamba utarudi na utamkuta pale pale anakusubiri wewe. Pale pale anakusubiri. Yesu hawezi kukuacha. Wewe ndio huo unamwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu ya upendo wake, na tunaendelea na ratiba yetu nzuri. Unafahamu, kesho tunaingia kwenye ratiba ya mfungo, ni mfungo wa masaa 24, na tumedhamiria kabisa kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yetu, vile ambavyo atatutoa kwenye mitego, atatutoa kwenye tanzi, atatutoa mahali ambapo tumekamatwa na tumefungwa na minyororo ya giza kutokana na maagano ambayo tuliwahi kuyaweka kwa waganga wa kienyeji, kutokana na sadaka ambazo tuliwahi kuziachilia kwa waganga wa kienyeji, kutokana na matamko ambayo tumewahi kuyatamka kwa waganga wa kienyeji. Kwa sababu kwa kufanya hivyo vitu kwa waganga, manake ni kwamba tumejiambatanisha na hiyo madhabahu ya giza. Manake ni kwamba tumekubali, ni kama tumeingia mkataba. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo adui ana uhalali wa 100% kuendelea kuyatesa maisha yako kwa sababu ulikubali mwenyewe. Either ni wewe au ni watu walikupeleka wewe, lakini walikubaliana na hali yoyote ambayo itatokea kwenye maisha yako. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo usije ukadhani kwamba labda sijui unaonewa, unafanyaje. Hapana, hapana kabisa. Ni kwamba kuna uhalali uliowekwa. Sadaka ambayo either ilitolewa na watu wengine kwa ajili yako au sadaka ambayo uliitoa mwenyewe kwa mkono wako, ni kwamba ulithibitisha mahali hazina ya mtu ilipo na moyo ndo ulipo. Manake ni kwamba ulithibitisha kwa moyo wako kwamba mimi nitawatumikia nyinyi, mimi nitawasikiliza ninyi, na nitapokea chochote kutoka kwenye madhabahu ya giza, nitapokea chochote kutoka kwa adui. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Na hata kama hunielewi, jitahidi sana uelewe hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, manake ni kwamba unajiambatanisha na nguvu za Mungu, unajiambatanisha na uwepo wa Mungu, unajiambatanisha na kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Manake ni kwamba kibali cha Mungu na neema ya Mungu itatembea pamoja na maisha yako, kwa sababu umejiambatanisha aidha na sadaka yako, aidha na matamko ambayo umeyatamka. Na ndio maana Biblia iko wazi inatuambia hivi, kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Unanielewa? Ni lazima ukiri kwanza. Kwa kuna nguvu ya kutamka, kuna nguvu ya kukiri. Unapokiri, manake ni kwamba unaruhusu sasa nguvu na kibali cha Mungu kiingie kwenye maisha yako na kianze kuoperate kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo wengi sana tumejifunga huko kwa waganga wa kienyeji, wengi tumejifunga kwenye mizimu, wengi tumejifunga sijui makaburini, tumejifunga kwenye nguvu za giza kwa sababu ya sadaka, kwa sababu ya maagano, kwa sababu ya matamko ambayo tumewahi kuyatamka, na kwa namna yoyote ile. Kuna watu wamefanya vitu vya ajabu sana. Leo nina shuhuda ambazo nitakushirikisha. Watu mpaka wamefikia hatua ya kuzini na waganga wa kienyeji. Hatumlaumu mtu, hatuzungumzi mtu vibaya. Kesho kwenye ratiba ya mfungo nitakufundisha kwa undani sana. Ilikuwa ni zama za ujinga. Wakati mwingine ulikuwa hauelewi kitu gani kinaendelea au madhara gani utayapata. Kesho kwenye mfungo nitakufundisha vizuri sana na utaelewa kwa undani sana. Roho Mtakatifu ameruhusu ili neno ama haya mafundisho ili aweze kumsaidia mtu mmoja. Na huenda ni wewe. Huenda ni wewe. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo madhabahuni niko na shuhuda mbili. Yaani shuhuda zimekuwa nyingi, sasa inabidi nipeleke tu chache kwa sababu ya muda tulionao. Kwa hiyo siwezi nikasoma zote, lakini pia siwezi nikaziplay zote, na hatutapata sasa muda wakati mwingine mafundisho. Kwa hiyo nimejaribu tu kuchukua baadhi alafu na kukufundisha pia kutokana na hiki ambacho wenzetu wamepitia ili tuweze kupata msaada hapo. Niko na shuhuda mbili. Ushuhuda wa kwanza, naomba tupate nafasi ya kuusikiliza. Tunajaribu tu kuhifadhi baadhi ya vitu muhimu kama majina, mahali na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu ambacho kimetokea kwenye ushuhuda wa kwanza, utasikiliza namna ambavyo binti amezini na baba yake mzazi kwa sababu ya mganga kumpa taarifa baba mzazi kwamba ili aweze kufanikiwa kwenye maisha ni lazima akalale na mtoto wake kabisa, mtoto wake wa kumzaa. Kuna mtu ananielewa? Leo hii unaweza ukasema waganga ni bora. Leo hii unaweza ukazungumza na kujisifia kwamba waganga wanasaidia, waganga wanajali maisha yako. Kitendo cha kutoa maelekezo kwamba baba mzazi alale na mtoto wake wa kike wa kumzaa kabisa
tumsikilize huyu ndugu yetu. Tumsikilize alafu tutarudi hapa na tutapata nafasi ya kumsikiliza ndugu yetu wa pili, na kuna neno la maarifa ambalo nitaliachilia kutoka kwenye Biblia vizuri kabisa, na nitakupa maelekezo zaidi kuhusiana na ratiba ya siku ya kesho na maombi ambayo tutaenda kuyafanya. Karibu sana. Amina. Shalom, mtumishi wa Mungu. Kwa jina langu naitwa. Nina tatizo ambalo lilianza 2018, tatizo ambalo limekuwa likinisumbua sana na kuniteka, ambalo lilianza 2018 nikiwa kidato cha 4. Yaani kuna hali inakuwa inatokea kama kifafa, kama pressure, linakuja giza mbele yangu, ghafla napoteza fahamu, nakuja kuinuka nimejing'ata, nimeumia. Yaani hilo ni tatizo ambalo linanisumbua sana. Nimehangaika kwa waganga, nimezunguka kwa waganga kutafuta msaada, lakini waganga wameshindwa. Kwenye maombi sijafanikiwa kukaa, nikafuatilia sana kuhusu maombi, ila naona ipo neema kwako mtumishi wa Mungu. Ninakuomba unisaidie katika maombi, na kunakuwa kuna roho ambazo zinakuwa zinanifuatilia kila nikijaribu kuacha uzinzi, naona najikuta nashindwa muda mwingine. Yani kwa sababu kulingana tu na hali ya maisha ambayo nimekuwa nikiipitia kwa sasa hivi, nipo Dar es Salaam nimepanga, lakini kila nikijitahidi niache, najikuta kulingana na hali yangu nilionayo, naona niwe tu na mwanaume ili mradi niwe na ananisaidia 1,000, 2,000. Hilo nalo pia mtumishi, naomba nisaidie. Kila nikijaribu kusema sasa hivi sitaki kuwa na mwanaume yeyote, nataka kumtumikia Mungu, yani nashindwa, najikuta nashindwa. Kuna muda nafunga na kuomba masaa 24, lakini mambo bado ni yale yale, giza ndo linanisumbua. Yani mpaka kuna sehemu nilikuwa nimepata kazi, ile hali ikanikuta kule kule nikiwa kazini, yule mwenye ofisi yake akanikatalia, akanambia siwezi kufanya, hawezi kufanya kazi na mimi mtu nikiwa na hali hiyo. Kwa mtumishi, naomba msaada wako, ninaomba. Na huko kwa waganga, kuna mganga ambaye nilishawahi kwenda nikatoa kondoo, kuna mganga ambaye nilienda kama wawili hivi nilitoa kuku. Kwa mtumishi, naomba nisaidie. Kwa sasa hivi sina kazi yoyote, nipo tu na nimepanga. Ndio maana najikuta na maisha magumu mpaka naanza. Najikuta bora tu yani niwe na mwanaume yoyote yule atakayenitongoza, najikuta namkubalia ili mradi tu niwe naye. Wao wananisaidia 2,000, 3,000. Na kitu kingine, wakati nipo shule hivyo hivyo kidato cha 4, babangu mzazi alishawahi kuniambia, aliniita akanikalisha nyumbani kwake tukiwa mimi na yeye, akanambia kama ameenda kwa mganga, ameambiwa aje alale na mimi ili awe tajiri. Kweli, kwa sababu tulikuwa wawili tu, lile jambo likafanyika. Kwa ninaomba mtumishi wa Mungu nisaidie. Sasa you can imagine, unaweza mwenyewe tu kwa akili ya kawaida ukafikiria, yani kwa akili ya kawaida maelekezo ya mganga wa kienyeji, vile anamwambia mzee, anamwambia baba kwamba akalale na binti yake, mtoto wake wa kike mdogo kabisa, na akafanya hivyo. Matokeo yake hakuna kitu kimeendelea, hakuna sijui utajiri ambao umepatikana, hakuna sijui mafanikio ambayo yameonekana. Lakini jaribu kuangalia sasa hii alama ambayo baba ameiweka kwa mtoto wake, ni lini mzee atakuja kusahau hiki kitendo, na ni lini huyu binti, maana sasa hivi tunazungumza naye amekuwa, lakini bado hajasahau kile kitendo ambacho alifanywa na baba yake mzazi, lakini sababu ni mganga wa kienyeji. Unaweza ukaelewa ninachokizungumza. Labda hayajakukuta wewe na usiombe yakukute, lakini pia mshukuru Mungu kwa sababu hii hali haijakupata wewe. Tumshukuru sana Mungu. Kuna nafasi ya kumsikiliza tena ndugu yetu mwingine ambaye sasa huyu kwa bahati mbaya ikabidi alale kabisa na mganga wa kienyeji. Sijui kama unaelewa kitu ambacho nakizungumza hapa. Ni mtu msikilize alafu nitarudi tusome neno la Mungu na nitoe maelekezo kuhusiana na mfungo wa siku ya kesho. Karibu sana. Bwana asifiwe mtumishi.
Mimi tatizo langu nilonalo ni kwamba toka mtoto, yani binti kabisa, kabla sijaolewa nilikuwa na dadangu mkubwa ambaye alinipeleka kwa mganga, na sikujua kwa kipindi hicho kwa sababu nilikuwa bado na umri mdogo, nilikuwa sitambui jema na baya. Lakini baada ya kukua nilikuja nikapata mtoto wa kwanza nje ya ndoa, na mwanaume alikataa ule mtoto, lakini yule yule pia dadangu akanipeleka tena kwa ule mganga ambaye alinipeleka awali, akaniambia atanisaidia. Asa yule mganga akasema kwamba haiwezekani, kama mume haukai naye basi hiyo dawa tupitishe kwenye via vyako vya uzazi kwa kupitia via vyangu, ili kwamba mwanaume anapokutana na wewe huyo mzazi mwenzio aweze kurudi kwako na kuendelea kulea mtoto. Imeenda hivyo, matokeo yake hakuna kitu kilichokuwa kimeendelea, niendelea kuwa na maisha magumu. Pia nikaja tena nikapata mwanaume mwingine, nina watoto watatu nao nimezaa baba tofauti tofauti. Maisha sikubahatika kupata ndoa ya kufunga kabisa kanisani. Niliishi maisha magumu, baadaye nikaja nikapitia kipindi kigumu sana cha kuugua. Nilikuwa na mapepo pia, ni ambayo alikuwa ananipa wakati mgumu, yananikimbiza, yananifanya nakimbia uchi na kuwa kama vile kichaa. Kutokana na ndugu zangu kuhangaika na hapa na pale, wakanipeleka pia tena kwa mganga kwa ajili ya kutoa hayo mapepo, lakini hayakufanikiwa kutoka yote. Matokeo yake naendelea kutafuta, baada ya kuingia kwenye mitandao nikakuta ikiwa unafundisha neno moja pale, kweli lilinigusa, nikachukua namba yako ndio nikakutafuta kwa ajili ya kupata msaada zaidi kwako. Naomba unisaidie kwa hilo, nahisi ndio labda hayo magari waliokuwa nimewekewa mwanzo toka utoto mpaka wakati huu ndio anaitafuna maisha yangu mpaka saa hizi. Kila tukiweka miadi ya kwenda kubariki ndoa, mambo yanatokea mengi, natokea ugomvi mkubwa na vitu vingine visizoelezeka mtumishi. Yaani nimekuwa nikiishi katika njia panda hiyo. Yaani sielewi kwamba hii ndoa itabarikiwa au hii ndoa tutaendelea kukaa hivi mpaka lini. Ni hivyo tu mtumishi. Naomba unisaidie. Sasa maelezo yamekuwa mengi. Umeona kitu ambacho amekizungumza. Umeona changamoto ambazo ameendelea kupitia kwenye maisha, lakini hasa zaidi kwenye mahusiano. Lakini unaweza kuvuta picha ile hali ambayo mganga anasema inabidi aingize dawa kwenye via vya uzazi vya huyu msichana, lakini ni lazima atumie via vya uzazi vya kwake mganga. Ni kuzini na mganga. Sasa jaribu kuimagine unalala na unashiriki tendo la ndoa na mganga wa kienyeji, yale mapando ambayo anayapanda ndani yako. Kwa sababu kitendo cha kushiriki tendo la ndoa ni hata kama sio kushiriki na mganga wa kienyeji, na mtu yoyote, manake ni kwamba kuna maagano na makubaliano ya damu ambayo mnakubaliana, manake kuna maroho ya mtu huyu yataingia kwa mtu huyu, na kuna maroho ya mtu huyu yataingia kwa mtu huyu. Kuna maroho ya mwanaume na laana zote kama anazo zitaingia kwa mwanamke, na kuna maroho pamoja na laana zote za mwanamke zitaingia kwa mwanaume. Sasa imagine umeshiriki litendo na mganga wa kienyeji, manake maroho yote na laana zote na uchafu wote wa mganga wa kienyeji unahamia kwako. Imagine maisha yako yatakuwaje. Unaweza kuona masharti yalivyo magumu, lakini naomba mtu mmoja asimame aniambie ni masharti gani magumu ambayo Yesu amewahi kuyatoa kwenye maisha yako ili umfuate ama ili ufanikiwe. Jaribu kuimagine unatoa mpaka sadaka ya mwili wako, sadaka ya ngono, unaamua kutoa mpaka sadaka ya kushiriki tendo la ndoa na mtoto wako wa kumzaa. Lakini kwa Yesu kuna hizo sheria zipi? Kuna maagano gani ambayo labda umewahi kuyasikia na yakawa magumu kiasi kwamba ukaamua uende kwa mganga wa kienyeji? Hatumlaumu mtu. Zilikuwa ni zama na nyakati za ujinga, na Mungu alinyamaza kimya, hakutoa hukumu kwa sababu alielewa na anaelewa. Lakini imefika wakati na majira ya kuifuata toba, ya kuifuata toba. Atakayepingana na atakayekataa toba, hiyo sasa ni juu yake. Lakini kwa aliye tayari ni lazima tuingie kwenye maombi ya toba, tuombe msamaha ili tuanze upya, tuanze maisha mapya. Zile laana na vitu vyote ambavyo tuliwahi kuvibeba kwa kushiriki ibada za waganga wa kienyeji viweze kuondoka kabisa kwenye maisha yetu. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Ukisoma na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivi: basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni, nayo maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu,
mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndo kauli ambayo naweza nikaizungumza kwako leo hii. Kama umeamua kumrudia Bwana Mungu wako, kama umeamua kwa dhati ya moyo wako kumrudia Bwana Mungu wako, hakikisha unaondoa sasa miungu mingine. Hakikisha unaondoa akili za waganga wa kienyeji, kurudi kwa waganga. Hakikisha unaondoa ile akili ya kwenda kutoa sadaka tena kwa waganga. Hakikisha unaondoa akili tena ya kurudisha biashara yako, sijui kazi yako, kurudisha ndoa yako, watoto wako kwa waganga wa kienyeji. Hakikisha unatoa tena hiyo akili, itoke kabisa. Kama umedhamiria kumrudia Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye atakayekusaidia. Na ukifanya hivyo, Mungu anakwenda kupigana na wale ambao wamekuwa kiatesa maisha yako. Mungu anakwenda kuondoa laana zote ambazo ulizibeba kutoka kwa waganga wa kienyeji, na laana zote zitaondoka kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kesho tuna ratiba nzuri. Kumbuka ni masaa 24 madhabahuni. Tunaanza asubuhi Ijumaa saa 12 mpaka Jumamosi asubuhi saa 12. Lakini saa 6 usiku Ijumaa kwenda Jumamosi tutakuwa na maombi, na yatafanyika live kabisa hapa madhabahuni. Hakikisha unatengeneza ratiba yako vizuri, unaweka muda wako vizuri ili tunapoanza tuanze pamoja. Tutakuwa na dakika chache sana za kufundishana neno la Mungu na kuingia kwenye maombi ya toba, lakini pia maombi ya ukombozi ili tuweze kuwa salama. Nikutakia wakati mwema, utunzwe na kubarikiwa na Bwana Yesu. Shalom.